Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Sitaki kupoteza muda. Naomba msomaji mmoja wa Biblia tusaidiane leo. Mmoja ambaye anaweza kawa anasoma kwa haraka, hata kama utaisoma kwenye simu, ili tuweze kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, taifa takatifu hewe. Bwana Yesu asifiwe, taifa teule. Bwana Yesu asifiwe, makuhani wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, washindi. Naomba msomaji mmoja asogezee maiki kwa haraka. Wazo kuu leo ni familia ya Kikristo. Makanisa yote dunia nzima, Tanzania nzima na Dodoma nzima ndo wazo hilo. Na sisi tutatembea katika hilo. Amen. Ameshapatikana mmoja ambaye yupo karibu na maiki. Amen. Sawa, tunaanza. Kama una diary pia ni vizuri pia ukaanza kuandika. Hiki kitakusaidia mwanzoni mwa mwaka huu mpaka mwaka unavyoendelea. Amen. Amen. Tunaamini kwamba sote tunaamini kwamba hata hapo nikikuuliza kwamba una dhambi ama hauna, utakosa jibu. Utakuwa katikati. Yaani utashindwa kunijibu una dhambi ama hauna. Kwa nini basi? Sote tunaamini Adamu wa kwanza, Adamu yule ambaye aliumbwa na Mungu katika udongo, kabla ya kutenda dhambi alikuwa katika utukufu. Baada ya dhambi akawa katika dhambi baada ya kutomtii Mungu. Kwa hiyo ulimwengu mzima kwa kukosa la Adamu sote tukawa tuna dhambi. Baada ya kosa la Adamu sote tunaamini hapa sote tukawa tuna dhambi. Amen, amen. Na ulimwengu mzima unaamini hivyo. Baada ya Adamu kukosa, wote wenye mwili wakawa na makosa. Kila mmoja anaamini hivyo. Ndio maana nikikuuliza wewe ni mtakatifu ama sio mtakatifu, utakuwa unashindwa kuwa na jibu moja. Aidha utakaa una dhambi ama utakuwa huna uhakika kama una dhambi ama hauna. Na hayo yote ni kwa sababu ya elimu tuliopewa ya mapokeo ya elimu za ovyo ovyo. Lakini leo Biblia itatufundisha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa kwanza alipofanya dhambi tukarithi dhambi. Tunajua, tunaamini. Msomaji kama upo niende Warumi sura ya 5. Haraka wewe utakuwa unasoma tu. Warumi sura ya 5 fungu la 12. Simama kabisa ili uonekanike. Warumi sura ya 5 fungu la 12. Soma msomaji. Neno la Mungu linasema, sawa. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, sawa, na kwa dhambi hiyo hiyo mauti, na vivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo tunakubaliana sote, si ndio? Kwa ajili ya Adamu wa kwanza. Hapo tunakubaliana wote kwa sababu iliingia kwa mtu mmoja, sote tukairithi. Na hivyo ndio kinachotufanya watu tunaingia katika toba. Amen, amen. Msomaji endelea, shuka chini. Maana kabla ya sheria, ndio, dhambi ilikuwamo ulimwenguni. Sawa. Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Ndio. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Rudia tena fungu la 14. Walakini, sawa, mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Sawa. Nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi, ndio, ifananayo na kosa la Adamu. Simama hapo. Kuna watakatifu ambao walitangulia, tunasoma wakina Ayubu, wakina Yosia, ambao waliishi katika ukamilifu wa Mungu kabisa, lakini mauti ikawatawala. Amen, amen. Tukafundishwa hivyo, tukayaishi hayo. Hayo ni kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza na Adamu kwanza, inakuja Musa ikiwa imebeba sheria, alotuletea sheria, na akasema kabla ya sheria kuja dhambi ilikuwa hapo ulimwenguni, kwa sababu Adamu aliporuhusu dhambi kuingia, alipoacha kutii sheria ya Mungu, akatii sheria ya shetani, ambayo shetani alimwambia kula tunda. Shida ya shetani haikuwa lile tunda, wala shida la Mungu kumwambia Adamu ya kwamba usile lile tunda. Shida haikuwa lile tunda, shida ilikuwa ni utii juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndipo ambapo kanisa linaishia, ya kwamba tuna dhambi. Sote tuna dhambi, si ndivyo inasema na Warumi 3:23 kwamba sote tumefanya dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sote tukaishi katika dhambi. Ndio maana leo hii wewe ukisogea mbele za Mungu, ukitaka kuungama, nadhiri yako ya kwanza inakushuhudia ndani. Wewe umeua, wewe umezini,
wewe umesema uongo, wewe umefanya hiki na hiki, wewe ni mchawi, wewe ni nini, wewe ni hivi na hivi na hivi. Nadhiri na kuchoma, kwa sababu shetani yuko ndani. Kuishia kwenye Adamu wa kwanza na Musa alipoileta sheria. Shetani hawezi kukuruhusu ukasogea katika Kristo. Lakini asubuhi ya leo tutaijua haki yetu. Sema amen. Amen. Sema amen. Sema amen. Msomaji, endelea mstari wa 15. Lakini karama ile sawa, haikuwa kama lile kosa. Ndio. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Sawa. Zaidi sana neema ya Mungu ndio, na kipawa kilicho katika neema. Hapo anza taratibu hapo. Zaidi sana kwenye kipawa, kuanzia kwenye kipawa hapo nenda taratibu. Zaidi sana neema ya Mungu. Sawa. Na kipawa kilicho katika neema yake wanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Ndio. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu. Sawa. Bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Nimalize mstari wa 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa yule mmoja Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliamini mara ya kwanza Adamu alikusababisha ukairithi dhambi, nenda level ya pili. Kwa mtu mmoja Yesu Kristo ulisamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii haina jitihada, hii haina juhudi ya kwamba ulifanya mambo 1, 2, 3 ndio ukasamehewa dhambi. Hapana, hii ulirithi msamaha wa dhambi. Itakuwa ngumu masikioni mwako, itakuwa kama vile ina msisimko, ni kama haikai hivi ndani, ni kama haieleweki hivi. Lakini ya kwanza inaeleweka, ulirithi dhambi kutoka kwa Adamu wa kwanza. Hiyo safi, haina shida na wewe. Hii ya pili haieleweki, haiingiliki. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mfalme wa giza hili, mfalme wa dunia hii ambaye ametanguliza elimu akatutia upofu. Inapoitwa mfalme wa giza, maana yake katika Kiebrania giza lina maana yake ni ujinga. Akatutia ujinga, ndio maana inasema Hosea kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwamba akaja akafunga maarifa yetu ya kwamba tusiitii sauti ya Mungu, tuamini sauti yake ina nguvu kuliko Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilikutangulizia kwanza ili unielewe hapa ninapoenda kwenye Warumi sura ya 8 fungu la 16 na 17. Hapo nilikupa utangulizi ya kwamba tuache Biblia iongee yenyewe, tuache neno la Mungu liongee lenyewe. Warumi sura ya 8 fungu la 16 na 17, Biblia inasema Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto. Mstari wa 17, sikiliza. Na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, maana tuliteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo ambapo tukiingia kwenye toba kuanzia muda huu na muda unaofuata, hatutofika tena kwa kulia na machozi, kwa sababu Mungu haangalii hisia, Mungu haangalii machozi, Mungu anaangalia imani. Ndio maana wale wa watu wa Ninawi walipoambiwa habari ya kuhusiana na ukuu wa Mungu, pamoja na walivaa magunia, pamoja walisogea kwenye majivu, lakini imani yao ndani, fikra yao iligeuka na kumtazama Bwana. Shida haikuwa magunia, shida haikuwa majivu, ila hekima. Walitambua kika ya kwamba Mungu anatutaka tufanye hivi. Wewe ukibadilisha fikra zako ya kwamba kama ninaweza kulala kwa kunywa pombe, basi inawezekana kulala bila kutumia kilevi. Ukibadilisha fikra, hapo ndipo unaingia kwenye ungamo, ukachange your mind,
ukabadilisha attitude yako, ukabadilisha mitazamo na misimamo. Ndio maana kabla ya kuingia katika ufalme, kabla ya kuja mfalme ulimwenguni, alipomtanguliza Elia kwa roho ya Yohana akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake kile mlichokiamini kwanza kibadilisheni, kwa sababu mwenye ufalme anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani, Bwana Yesu asifiwe. Taifa takatifu, yeye alipokuja akasema, nanyi mtakuwa watakatifu, nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo 5:48. Wewe utakuwa mkamilifu kama Baba yako wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu. Aliyokuambia wewe unasogea mbele za Mungu na kusema wewe ni dhaifu, wewe umeua. Yaani unajua kuna mambo ambayo ukisogea mbele za Mungu, Mungu anakushangaa, kwa sababu huwezi kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu mimi nimezini, Mungu mimi nimeiba. Anajua kabla hujasema. Unanielewa sijui? Unamwelewa Mungu anachosema? Aliposogea mbele za Mungu hajasema Mungu mimi nimetoa mimba. Hapana. Unaposogea mbele za Mungu na kumwambia nimetoa mimba, hiyo unajiconfuse. Wewe unajaribu. Hata Daudi naye alipotoka na mke wa Uria akasababisha mtoto wa Uria wa kwanza kufa na kifo cha Uria. Zaburi ya 51 kwenye toba, hakuna sehemu Daudi anamwambia Mungu ya kwamba nimesababisha kifo cha Uria, lakini anasema usinitenge na roho wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, umeumbiwa ukamilifu, umeumbiwa utakatifu. Kama maandiko yanasema sisi tu warithi pamoja na Kristo, basi kwamba kumbe utajiri ni halali yetu mchungaji, uzima ni halali yetu wa Mungu, ya kwamba ugumba sio sehemu yetu. Ila unapokuwa mgumba, unapoingia mbele za Mungu, usimletee porojo ya kwamba mbona wengine wanazaa. Hakuna kitu kinachokuruhusu mbele za Mungu kataja wengine. Unaposogea mbele za Mungu, ni yule ndiye wakade. Mwambie Mungu, niko hapa, nashukuru kwa mtoto umenipa. Kabla huna mtoto, mwambie nashukuru Mungu kwa mtoto umenipa. Kabla huna utajiri, mwambie Mungu, nashukuru Mungu, nakushukuru wewe Baba yangu kwa utajiri umenipa. Tulianza hivyo, ndio maana tukabarikiwa. Waefeso 1:3 anasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sisi tunazaliwa tumezikuta baraka, wewe hatujazaliwa kuzikuta laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, taifa teule. Bwana Yesu asifiwe, taifa takatifu.